السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم بكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد تنام شكر الله سبحانه وتعالى أن بعمر تبتي نفسي من جنتين يقوى بموجة سكوا يلهو إكيوا ويكي ليوبيتا سكوا تو لكواني وين يكوكمبوشانا حديثي miongoni mwa hadithi za bwana mtumi wa allah salllah alaihi wasalam hadithi ya sahaba mtukufu aus aus athaqafii railah anhu kuhusiana na baadhi ya adabu za siku ya ijumaa ikiwa mtu anaelekea msikitini kwa ajili ya sala ya ijumaa na miongoni mwa mwazo ni kwamba muislamu anafaa oge vilivyo siku ya ijumaa kisha aende mapema msikitini awe ni mwenye kuwahi khutba kuanzia mwanzo mpaka mwisho kisha awe ni mwenye kutembea asiwe ni mwenye kupanda kisha as, akae karibu na imamu akae karibu na imamu sababu ikiwa atakuwa amekuja mapema kwa nini akaye nyuma yani? kwa nini tukaye nyuma wakati ambapo tumekuja mapema na safu za mbele zina thawabu zaidi kuliko zile za nyuma kisha khatibu anapokuwa ni mwenye kuzungumza amepanda juu ya mimbar basi inatakiwa tuwe ni wenye kunyamaza kusikiliza kwa makini na tusiwe ni wenye kufanya jambo la upuzi ikiwa hayo tutakuwa ni wenye kuyafanya siku ya ijumaa basi kila hatua ambayo umeichukua kutoka pale ulipo nyumbani kwako mpaka msikitini inaandikiwa kila hatua ni kwamba umefunga mwaka mzima na umesimama kisimamo cha swala ya usiku mwaka mzima sasa tulikuwa tumefikia sehemu ya kwamba fastamwygfastamaa walam yalghu akawa ni mwenye kunyamaza na tukasema ya kwamba katika riwaya ya imam uh, atermidhi inasema waanswata na akawa ni mwenye kunyamaza yani, sikiliza na uwe ni mwenye kunyamaza sasa katika hili tulifikia katika ile hadithi ya kwanza kuelezea hii ni hadithi ya abdlahi bnu Amr radiyallahu anhuma kutoka kwa sallallahu alayhi wasallam hadithi inaanza yeyote ambaye ataoga vilivyo kisha inaendelea kisha hawi ni mwenye kuruka shingo za watu kisha hawi ni mwenye kufanya jambo la upuzi pindi mawaidha yatakapokuwa yameanza na yeyote ambaye atafanya jambo la upuzi na kuruka shingo za watu basi shingo za watu huyo anapata sawabu za dhuhuri si thawabu za ijumaa kwa hivyo hapa ndipo tuka, tuka tukawa ni wenye kuelekeza au kukumbushana ya kwamba siku ya ijumaa na siku nyingine si ijumaa peke yake kwa sababu hakika ni jambo la kuchukiza ikiwa mtu atakuja kuruka kwenye shingo zenu yani jambo la kawaida la kimaumbile yani. na ikiwa wewe unachukizwa hupendi kurukwa juu ya shingo ili mtu aende mbele na vile vile mwenzako hapendi ikiwa wewe unachukizwa na mwenzako pia anachukia jambo hilo kwa hivyo kama ilivyokuwa ada ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokwenda katika vikao pale anapopata nafasi mwisho anaka hapo hapo hata ikiwa ni nje hapo hapo mbali na kwamba masahaba walikuwa tayari kumpisha njia akae mbele lakini alikuwa anakataa kwa nini sisi turidhie kwa nini sisi tuvunje sunna ya bwana mtumi muhammad alaihi salam kwa sababu tu unataka kukaa mbele ikiwa unataka kukaa mbele kwa nini huji mapema kisha ukakaa pale mbele kisha katika hadithi nyingine leo tuende katika hadithi ya abu hureira hadithi ambayo ni imenukuliwa na imam muslim abu daud atermidhi ibni maja na imam ahmad inasema kuhusiana na huku kusikiliza fastamaa wa ansata akawa ni mwenye kusikiliza kwa makini na akanyamaza ghufira lahu atasamehewa yeye ma beina ljumati ila ljumati atasamehewa yeye beina juma na juma nyingine wa ziada thalathati ayam na nyongeza ya siku tatu kwa hivyo siku saba na siku tatu ni siku kumi angalia, angalia zile thababu ambazo mwislamu anaweza kuzipata kwa, kunyama, kwa kusikiliza na kunyamaza kwa sababu uh, ijumaa ni tofauti na siku nyingine yani siku kama ya leo tunapokuwa na darsa unaweza kuendelea kusoma qurani unaweza kwe, kum, uh, kuzungumza na mwenzako mbali na kwamba hufai kuzungumza kwa sababu unapozungumza kwa sauti utawashawishi wengine lakini siku ya ijumaa hata kuashiria pia imekatazwa ama kuona, kuja kuona katika hadithi nyingine angalia thababu ambazo utapata kwa kunyamaza kwa kunyamaza na kusikiliza na mara nyingi khutba za ijumaa mara nyingi hazipiti nusu minutes labda katika dola nchi za waarabu ambao khutba inakuwa mpaka dakika 40 au arobaini tano lakini mara nyingi zile khutuba kama msikiti huu labda maximum 15 minutes ikienda sana dakika ishirini wakati ambapo hatuwezi kuvumilia dakika kumi na tano hata ikiwa ni dakika thalathini hatuwezi kuvumilia tukawa ni wenye kunyamaza tukasikiliza juzi tu watu walikuwa katika kombe la dunia na katika baadhi ya mechi ikiwa mashabiki wako pale huwa dakika arobaini na tano huwa mtu hataki azungumze kwa sababu concentration yake hataki kumisa hata ile pasi moja sasa break ikipigwa ndio sasa mnaweza umeona ile uliona ilea uliona ule mtu wetu alikuwa mtu wenu lini yule portugali au brazili kwanzia lini alikuwa mtu wakwe umeona timu yetu umeona timu yetu ile timu yenu ilicheza lini bwana kenya wamebakia wame, wame, hata walikuwa wamefungiwa bwana wasicheze mpira sasa timu yenu iliingia lini yani. Yani watu, top yani maximum concentration ataki hata kupepesa hata kupepesa ataki amekodoa macho spotlight mpaka half time ndo sasa watu wanaweza kurelax kidogo wakazungumza zungumza wa, wa, wakachongoana kidogo ikianza tu firimbi, half, uh, second, second half watu wamenyamaza tena wanaangalia kiasi ambacho kwamba kuna wakati miaka minane World cup hapa hapa nairobi waislamu wanaangalia mechi yuleseba timu yenu bure timu yenu bure Pff. muislamu anamchoma anamdunga kisu mwislamu mwenzake kwa sababu ya kuambiwa tu timu, ya, tumi, timu yako bure sasa wakati wa hutba ambao uko katika ibada unapoisikiliza ile hutba wewe uko katika ibada ibada ambayo ni fupi 15 dakika 20 30 sema ikiwa tunaweza kuconcentrate concentrate 45 minutes kwa nini hatuwezi concentrate yani unamuona mtu katika siku ya Ijumaa anaweza kubadilisha posta marakumi. mara kumi. mara amenyanyua maguu mara amefunga maguu mara amekaa cross leg mara amenyanyua mara amesimama mara anajikuna mara anajini mara anaangalia saa mara anamwangalia khatibu yani hakutulia kabisa yani ni kama anamwambia khatibu bwana don't you see me bwana bwana fanya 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 umalize bana? fanya tudedishe fanya twende katika shughuli nyingine hizo shughuli ambazo anazokwenda hazimfaidi katika akhera katika yake wala dunia yake kwa hiyo ni muhimu sana ya kwamba kunyamaza na kusikiliza ili tupate kule kusamehewa kwa siku kumi ijumaa mpaka ijumaa na ziada ya siku tatu kisha bwana mtumi muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waman massa hasa fakad lagha na yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kuchezea chezea kugusagusa vijiwe leo hatuna vijiwe leo tuna vitu vitu vingine havifanani na vijiwe lakini vinatushughulisha tuna simu ambayo ina na vile, vile ina maafa makubwa tutumie kheri za simu na maafa yake tujaribu kujiepusha tunatumbukia mahali ambapo ni, ni pabaya kwa hivyo mwenye kugusa vijiwe basi huyo amefanya jambo la upuzi anil khutbati nshaan bs akashughulisha akajishughulisha kutokana na khutba kwa kugusa vijiwe au mashabaha au kinachofanana leo tunashughulishwa na simu yani utamwona mtu wakati wa khutba kuanzia khutba ianze mpaka inapomaliza sisemi yale mawaidha yanayotolewa kabla ya khutba ya mimbar katibu tayari yuko juu ya mimbar mtu yuko yuko hapa yani hata sekunde moja hataki Hili, huku ni kufanana na kugusa kugusa vijie faqad lagha ai takallama bma la yushr lahu akawa ni mwenye ku, au, kuzungumza kwa jambo ambalo halikuwekwa katika sheria kisha laghu bi ayi shay'in min alklam na hii laghu hii jambo la upuzi lina linapatikana kwa kufanya jambo kwa, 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 linapatikana kwa mazungumzo yani hata ar-rajulu rajul akhihi hata kwa mtu kumwambia nduguye ansit hata kumwambia yani ndugu yako anazungumza mzungumza au mtoto anacheza cheza umbea, au nyamaza lile neno tu nyamaza au keep quiet. Be silent ile wewe umefanya jambo la upuzi pia angalia hatari yenyewe ikiwa sasa kumwambia ndugu yako anyamaze umefanya jambo la upuzi je sasa ikiwa tutakuwa ni wenye kuingia katika mazungumzo hasa mazungumzo yenyewe kisha huyu atakuwa fala hadha lahu min ajri ljuma huyu atakuwa hatakuwa na hadhi ya yale malipo ya ijumaa wainnama wa nasibuhu minha huwa kalamuhu ile hadhi yake pato lake analolipata ile sehemu yake portion yake itakuwa ni nini katika ile khutba ni yale mazungumzo yake au huu au matendo yake yale matendo ya, ya kushika shika vitu kama vile vijiwe katika hadithi ya imam annasai anas, kutoka kwa abi hurirata radhiyallahu nhu anasema man qala lisahibh yum ljumati imamu yakhtubu lagha yeyote ya, ambaye أتى من بي من ذاك سكويما <applause> إمام يا منبر أنا توى خطبة يامازة يويو يا ميثانيا ياامبو أن بالوني لو فوزي يعني. من تكلم كتيك حديث أنباه شعيبا أبي داود أنا إسناده حسن أنا من تكلم يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغى ومن, ومن لغى فلا جمعة له yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kuzungumza siku ya ijumaa na imamu watoa wa khutba basi amefanya jambo la upuzi na yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kufanya jambo la upuzi basi huyo hana ijumaa sijui kama hii hatari inaonekana Ijumaa ngapi labda tumepoteza labda kwa kutojua sasa baada ya kujua inatakikana tuwe ni wenye kufanya juhudi kubwa mno ili tusiwe ni wenye kuzipoteza juma zitakazokuja baada ya leo sasa yule ambaye katika hadithi ile yule ambaye atafanya mambo hayo bwana mtumi sallallahu alayhi wasalam anatoa malipo ya hali ya juu anasema kana lahu bikulli khutwatin yakhtuha amalu sana ajru siyamiha wa qiyamiha yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kupiga hatua hatua ni ile budu ma beina arrijlaini ni ule umbali beina miguu miwili hatua ni unaponyanyua mguu wako hiyo ni hatua moja kisha ukanyanyua mguu sasa wa kushoto kisha mguu sasa ile hatua moja hatua mbili hatua tatu ile hatua kila hatua utakayopiga utakayoichukua fi lmashii katika kutembea ai lahu bikuli khutwatin yakhtuha ila lmasjid yani kila hatua ambayo unaipiga kuelekea msikitini wa thawabu amali sana ni ni ujira na ni malipo ya amali ya mwaka mzima pamoja na kukubaliwa huu mwaka mzima kile kisimamo cha usiku na vile vile funga za mwaka mzima wa hadha fadlun adhimun min Allah taala na hii ukiangalia ni fadhila kubwa mno kutoka kwa allah subhanahu wataala itaabihi yumljuma amba allah subhanahu wataala ameihusisha ameifanya ni special kwa siku ya ijumaa ama kuna baadhi ya zile adabu nyingine ambazo uh, zipo katika hadithi nyingine kwa mukhtasari ni kwamba hapa katika baadhi ya, katika yale ambayo tumeyazungumzia jambo la kwanza ni kuwa karibu kukaa karibu na imamu jambo la pili ambalo ibn umar alikuwa akilifanya sana ni kumkabili khatibu kwa uso wako yaani ukae kwenye position ya kwamba uwe unamwona una, una khatibu mbele yako unaangalia kwa sababu saingine kuna ile body language ya khatibu yani ambao wakati mwingine ina athari kubwa kuliko yale mazungumzo au yale maneno facial zake uso wake unakaaje mikono yake anaitumia kiasi gani kwa hivyo ibn umar miongoni mwa matendo ya ibn umar kama ilivyo katika al baihaqi ni kwamba alikuwa akimwelekea akikaa basi akimwelekea hatibu kwa uso wake kisha jambo lingine ambalo la tatu ambalo tunalipata ni watu kunyamaza na kusikiliza ambayo ipo katika hadithi yani au ansata kusikiliza kupulikiza kusikiliza kwa makini na vile vile sikusikiliza tu bali kunyamaza jambo ja nne ambalo lipo katika hadithi nyingine hadithi ya Abdullah ibn busr ni kwamba tumeitaja pia katika hadithi nyingine watu wasiruke shingo za watu watu wasiruke shingo za watu na hapa bwana mtumi wasallam alikuwa ni mkali mno kwa sahaba aliyofanya kitendo hicho baada ukali huo masahaba waliachana na kuruka shingo za watu hadithi, hadithi ya abdullah bn busr r anhu alipokuja sahaba amechelewa akaanza kuruka shingo za watu bwana mtumi wasallam wa alimwamuru kwa kumwambia ijlis kaa chini hakika wewe tayari ushaudhi swali linakuja je kumuudhi mwislamu mwenzako kunafaa au hakufai si kwa ubaya nauliza tu haifai je ikiwa maudhi ya hayo yatapatikana msikitini mazungumzi ya maudhi yakiwa nje hayafai je ya yakiwa msikitini yakiwa siku ya ijumaa ambayo siku tukufu katika kalenda yetu yanafaa siku ya ijumaa inafaa lakini siku nyingine haifai ha? siku yote haifai na ya Juma ni kali zaidi yani. kwa hivyo kwa nini tupate madhambi siku ya ijumaa na sisi tumekuja katika ibada kwa nini yaani hatuwezi yani tumeshindwa hata kuweza kumiliki, kumiliki nafsi zetu tusiweze kuudhi waislamu siku ya ijumaa hatuwezi kumiliki yaani nafsi zetu zimetushinda matamanio yametushinda kwamba mimi bwana ateni lazima niruke kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali mno na ndio makatibu pia wanafaa wawe wakali kwa sababu mahatibu katika kila msikiti misikiti yetu lau watakuwa ni wenye kuwa wakali kwa wenye kuruka tabia hii watu wataacha taban kuna wataka ukasirika lakini kukasirika hakutufai -ha kutushtua kwa haki yani. taban kuna wakati katika msikiti miongoni mwa misikiti kuna bwana alikuwa akiruka sijui alikuwa ni kamati labda alikuwa na haki anaona kwamba lazima yeye lazima yeye akae mbele kwa hivyo khatibu kumwambia kaa yule bwana alikasirika akatoka kanda zake sijui kama pale sioni si kama kuna msikiti karibu sijui kama alipata nafasi akaenda kuswali juma ingine au alisema huyu huyu khatibu nitumaach kwa hivyo acha hata leo juma ikae na kuambiwa kukaa unasaidiwa wewe usiingie katika maudhi usiingie katika madhambi khatibu ajisaidi yeye anakusaidia wewe sasa hata tukitaka kusaidiwa pia tunaona bwana wachana na hayo kisha jambo la tano miongoni mwa, mwa adabu za siku ya ijumaa ni kwamba haifai kwa mtu kumnyanyua mwingine ili akae yeye haifai ukiwa cheo chako cheo chako ni nje si msikitini una cheo ni rais ni prime minister ni naibu wa raisi ni cs ni nani mbunge ni chairman wa mskiti ni chairman wa nini ni president weo cheo chako ni huko nje msikitini watu sawa watu wako sawa ikiwa wewe umechelewa swali pale ulipopata hata ukiwa rais kwani uwezi, kwa, uwezi kuswali kwenye sakafu kule autapigwa na jua kupigwa na jua ni ule maskini si wewe hivyo ikiwa hotakijua njo mapema ndio upate sehemu ya ndani ndio jua lisikupate kwa hivyo haifai haifai kwa muislamu kumnyanyua mwislamu mwenzake ili apate kukaa kuka, kuka, yeye na vilevile vile, ni muhimu sana ya kwamba mtu anapoingia siku ya ijumaa na siku nyingine yoyote na siku ya ijumaa hata imamu akiwa yuko juu ya mimbar uswali raka mbili tahiyatu lmasjid khafifataini khafifuyi short na nikisema shot haimaanishi ya kwamba tusitekeleze arkan nguzo smamesema shot fupi basi akbar dakika moja ushadedisha usha ushamaliza sala Uh, fupi ni kwamba ufupishe ikiwa kawaida sunna unaswali kwa dakika dakika sita au dakika saba unaweza kupunguza adhkar punguza adhkar ikawa ni dakika tatu lakini tumanina katika kila kila step rukuu katika kuitadili katika sida lazima kuwe na kutulia katika kila posture otherwise sala ile itakuwa haina maana na hili ndilo alilofanya alivyofanya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi aliingia mwanamume siku ya Ijumaa na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mimbar ana khutubu faqala huyu bwana alikuja akataka kukaa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia asalaita asalaita je umeswali qala la akasema la sija sali akasema qum fa salli rak'ataini Faku. nyanyuka inuka na uswali rakaa mbili na katika lafdhi nyingine fany, uh, swali rakaa mbili na uzifanye hafifu na uzifanye khafifu lakini kwa kutekeleza zile nguzo zote ambazo zinatakiwa zitekelezwe kwa hivyo biidhnlahi taala uh, haya ni mambo ambayo tunafaa tu ya chunge siku ya ijumaa na siku nyingine ili tuweze kupata ile faida na malipo مكوبة الله سبحانه وتعالى أمتواندالية كتك عبادة هذه بإذن الله تعالى بقى سيكو يتكفواتة تتكشيك مادة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته